Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Now, today's episode is quite different. We have our guest here called Huffling. Huffling was taken to high school by her parents, and then something else happened that she later came and joined the Illuminati. Let's go over to her and ask her some questions. So, ilikuwaje ukaingia Illuminati? We need to direct to the point now to undo it. It was simple. It was rafiki. Kwa tunapendana. Hapo ndio juu kwa ndio chini. Nikitaka kichochote kwa nipe. Ilikuwa boarding school. And for boarding school, then for girls school. Hapo anything nilikuwa kwa nipe. So nilikuwa sikuwa na worry. Sikuwa na jealous kwa mtu maswali yote. Nilikuwa naishi like the real life, everything nilikuwa nakuja without sweating, without asking for money from parents. Yeye nyinyi mlienda kusikia vizuri. Mnakunywa tu majuu, mnakula mabiscuits, eh? Anything haikuwa inakosa, kila kitu unataka. Anything kwa nataka ilikuwa inakuja. Okay. Bora tu niuliza ilikuwa na kia. Pia mimi sikuwa nasema ah, I don't care. Bora tumbo imeshiba. Bora nisijali vitu vingine. Mimi nilikuwa nakula pole pole, kumbe alikuwa na intention yake mbaya na sikuwa nimejua. Mimi nikaingizwa, kifika usiku na nashtuka na madreams. Sasa mmoja, uliingizwa kwa hizi vitu zenye ulikuwa nakula ama uliingizwa aje? Ilikuwa tu nilikuwa nakula. Okay, tuendelee. So kifika usiku alikuwa nilikuwa naona ndoto. Mshitanchani kwa kujia. Kama gani? Kama sazi hii wakuja, unenda undersea. Ukifikapo undersea, unona the... Undersea ni ile nye maji iko juu, lakini wewe uko chini. Wewe uko chini. Uko chini ya maji. Uko chini ya maji. Na mashetani, ama mashetani, unaonaje hawa ni mashetani? I'm sorry for asking like that. Lakini mimi asiyenga tu undersea, so I don't... Undersea wana mashitani tofauti. Unaona watu. So I think hawa ni mashitani, na then uwezi ukamwona. Na juu moto hapo juu. Na uwezi ukana sura yake. Okay. Hapo uko nakuuliza hapo walikuwa na wanakula na kukunywa. Chakula chao ilikuwa ni mwili na damu. Okay. Kama ilikuwa... So wewe umekaa hapo na unaona mili za watu? Wenye wako wazima ama wenye wamekufa? Mili ndio chakula ka nyama. Imekatwa katwa? Ngoja. Are you for real? Yeah, ilikuwa for real. Alafu? Ikaenda hivyo. Sasa uko chini kama unaota unaona hizo vitu. Hizo vitu zinakujia. Unashtuka ati nimeenda ati. Unakula na wao pia? Ewa, hizo vitu lazima ukule kingi hapo, lazima ukule. Kwa hiyo ndoto sasa. Kwa hiyo ndoto. Hapo wanakuuliza nitakwenda wapi? Atakwenda Nigeria. Nakwambia within 2 minutes umefika. Utakuwa uko Nigeria. Utakuwa umefika Nigeria. Sasa wewe unasema unataka kwenda wapi? Can you remember? Ukitoka hapo unaweza remember everything that happened ama uwezi kumbuka ukishamaliza kutoka kwa hiyo ndoto? Unakumbuka? Kutoka kwa hiyo ndoto unakumbuka. No, ujui ime happen aje. Unajua mpaka uliwambia mimi nataka kuenda USA ama nataka kuenda wapi? Lakini ukiamka, unaamka uko tu kwa shule yako. Unashangaa. Sasa uliwambia, wewe uliwambia ulikuwa unatamani kuenda kwa country gani? Sasa mimi nilikuwa natamani kuenda Canada, niende vile kubwa. Okay. So uliwambia unataka kuenda mahali a city wakakupeleka. And then so nakubambika sawa. Kazi yako sasa ni sasa kuingiza watu wengine waingie ndani. Unaambiwa kitu inafaa ufanye. Kitu inafaa ufanye. Kwa nafaa wapea time, nafaa wapea nini, wapea chakula, weakness ya mtu ndio unaingiza nao ndani. Okay. Kitu yenye mtu amelaa kwa maisha, unamuingiza. Sasa hizi na wewe, wanakukontrol kama remote. Inasema wao ndio wanajua. Wao ndio wanajua. Basi kitu nyo mekuambia, lazima ufanye. Lazima ufanye. Usipofanya ujue kuna reward nye, lazima ufanye. So, anakushtua watakuwa kwa usipofanya hiyo. So, lazima ufanye. Sasa hiyo umeshaenda kwa ndoto, umeota, umepelekwa mbali, mnakula damu, mnakunywa damu. Mlikuwa mnakunywa pia.
Alafu sasa ukatoka huko. What happens ukishatoka sasa kwa ndoto? Kwa ndoto natoka normal, tukaka umechoka, na feel tired, na feel unreasonable, unajiuliza nini kwa ina mbaya usiku. Sasa hata uwezi ukasema ukienda class mnalala, kazi yako ni kudozi. Mwalimu akiingia na kuambia, "Young girl, what's up with you?" So ilikuwa tu ni hii ndoto moja ama kulikuwa na ndoto zingine pia ulikuwa unaota? Hii ndio ilikuwa inakuja all the time. Yeah, hiyo class lazima sumpe inakuja, nashtuka umelala na mtu. Kuamka uone wewe unasema lesbianism, umesema msichana na msichana. Imekuwa inakuja kama ama kuna tu sex kwa ndoto. Yeah, kitu kama hiyo. Haiko kwa hiyo, iko kwa kitu sex kwa ndoto. Kwa so that hiyo pia ilikuwa inafanyikia. Haiko inafanyika hiyo time kwa nalala. Unalala na mwanaume kwa ndoto. Ama unalala na msichana kwa ndoto. Ilikuwa dem. Ilikuwa dem. Sasa nilikuwa dem rafiki yako nilikuwa naona. Mlala naye pamoja. I get it. Alafu kushtuka uoni sasa kwa wapi. Okay. Ilikuwa vitu kama hivyo. Uliambia huyo besta yako? Nilimwambia wa kwanza kuniamini. Na yeye akaniambia alikuwa anacheka, alikuwa na katuno moyo. Kwa hiyo anambia wewe chill, nini mbaya? Hizo vitu ni normal. Ndio kwa na utaota ndoto usiamini. Kumaanisha alijua tu hii ndio walinyumeingia lakini hakutaka kukuambia. Hakutaka kuniambia. Nikaanza kuwa strange. Nikakuwa different marafiki zao wengine. Nikaangalia magrupu yangu kana wako leo mimi niko juu. Nikaanza kuwa discriminate. Sikini tuligundulia mimi nikaambiwa ati huko ende uombewe. Kila mtu aliniacha, kubeshti yangu alinikimbia. Akasema huo hataki kuassociate na mimi. Sasa hiyo ni siku ya maombi. Sasa before maombi, tusikimbilia kwa maombi kwanza. Tuambie story ya hii Illuminati kwanza vizuri. Because unapata hata watoto wengine wako na shida kama wako shule. The same thing happens but wanaogopa kusema, si ndio? Alafu wewe umepata tu chance ya kusema. Sasa unaona wewe uko nje. So you are able to say, but when ulikuwa ndani ulikuwa unaweza share na mtu yeyote. Nisingeweza juu niliogopa. Kuna shtuko kusema atakuua. Ndio mtu mdogo yake akiambiwa kitu kama anasema gani nitakufa naogopa kifo. Sasa kwa nini alternative to do? For me to respect the other decision. So, au sikuwa na conceal kwa class. Kila class nilikuwa nalala, nilikuwa nalala mbaya. Mwalimu akifundisha mimi sijui. Perform yangu ilikuwa imebreak perform yangu, sikuwa na perform smart, perform vibaya kabisa. Kualiwe, yangu kwa hii subject. Na sasa, hii time na perform vibaya na pia saa zingine mwalimu anasema tu, "Oh, wewe sijui kwa sababu umeingia nini." Mwalimu alikuwa anajua umeingia hivi vitu. Mwalimu alikuwa anauliza nilikuwa najua math sana. Mwalimu anauliza, "Kwani wewe nini mbaya na mbona sikuiza uperform math? Mbona una fail?" Akiniambia nini nifundishe watu math huko. Sikuwa naelewa chochote, sikusikia mwalimu. Na una idea. Kila mtu alikuwa anajiuliza nini mbaya na mimi. Mimi nilikuwa naona niko sawa. Sikuwa nilikuwa fikira ndio wanaona vibaya. Wanakuonea wako na wivu. Wako na wivu. Okay. So mimi watu kwa nashangaa huyu kwani anatoa vitu wapi? Nilikuwa na kwanza saa zenye shule iko dry, watu hakuna chakula. Hakuna kitu. Hata kwa kitchen wako na pia watu less. Mimi nimeshinda tu na madrink, soda. Nimeshiba kila chakula. Tuambie kwa hii group yenu, mlikuwa wasichana wawili sasa. Kulikuwa na wasichana wengine pia? Wasichana walikuwa wengi wenye waliingizwa tena wengi. Unknowing wengi walikuwa wengi. So hii time yenye mmeenda chini kwa ndoto sasa uko na hiyo ndoto. Au wasichana wengine pia unawaona huko chini kwa ndoto? Au pia wako wamekaa tu kwa table hapo wanakula hizo damu. Wanakunywa hizo damu. Wanapewa vitu za kufanya wakienda huko nje wakitoka hapo. Sasa wewe ukisharudi sasa ile ndoto inaonyesha. Wanakuuliza hata huko chini ilikuwa hivi na hivi, mnapika hata story kama hizo ama hapo yako na hapana. Huwezi kubaliwa upige jina. Leo mimi tunazapika story na mtu ndio anaweza kusikia. Na mtu mwingine anaweza. So of course na nyamaza hivyo. Sasa tulipo kwa walimu. Walimu alikuwa surprise. Anitoka staff na kuuliza mbona siku hizo na perform poorly. Kwa na mwalimu na perform poorly. Nikasema ilikuwa natoa excuses kila saa.
nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nafanya nini na nini. Hadi kuna wageshitangu wengi pia walikuwa wagonjwa rudi nyumbani, kini kudi nyumbani, wao wanarudi tu kuleta tu mapowers, wanarudi wanadistract na watu kwa class. Wanajua kudistract watu kwa class? Eh, sasa zingine tukua tu kwa class, stima inapotea baada ya nikilo wateku watu wasome, wanaanza kusumbua watu, watu nakimbia kwa class, nasema wow, wanakuja kama shitea watu nakimbia. By the way, that is where you have been kukimbia class. Unatafikiria unakimbia class, it's very normal, and maybe it's something else. Boarding schools ziko na maneno mingi sana. Hmm. Sasa zingine, tulikuwa kwa bafu, nasikia mtu tuwa umetoka bafu kama mnaoga, mtu amewashtua. Watu wametoka mbio. Eh, kwa besheni, wanaanguka. Nakumbuka shule nilikuwa nasoma huko. Huko kuna siku nilikuwa mgeni alafu siku moja watu wamechota maji, kila mtu ameweka chini ya kitanda hiyo sana ya kuoga asubuhi. Mm. So kila mtu ameweka leo all of a sudden mtu ametoka tu na kelele. From nowhere. Mtu ametoka na kelele hivyo, kila mtu anakimbia, watu wanaumia, nini nafanyika? Wanaumia, maji na magika besheni. Yeah, it was the same experience na yenu. Ilikuwa hivyo. So shirika tulikuwa na amani. Ilikuwa tu vurugo kila siku na mchana. So hii time yenye unaota mnapelekwa kwa ndoto. Mnapelekwa kwa ndoto kama mshatoka preps class, mmerudi kwa kitanda kulala, ama mnatoka kuna time mlikuwa tuanga tu preps. And sasa ndio za class unafikiri mtu analala. Kumbe alali. Kumbe hauko hata. Yeah, yuko hata class. Ako mbali sana. Mwileki ndio yuko tu hapo. Utamguzaguza uone kaa yuko. Ilikuwa inakufanyikia hivyo. Eh, ilikuwa inafanyika hivyo. Unaona? Unalala, unashtuka tu, umeamka. Unalala the whole games, 1 hour. Watu warudi prep. Sio kuna unalala, kumbe huko unalala. Ulikuwa kwa visitation. Umepelekwa kwa assignment. Naenda kufanya assignment, naenda kufanya vitu vyangu huko. Nikirudi mwalimu akifundisha mimi sielewi, sijui anasema. Inasema kama mwalimu angekuwa kichina. Ausikize vitu zake kabisa. Anasema, hata tu ananimekea tu noise hapo mbele, atoke tu amaliza aende. Ili kufanyaje hii kitu, ilifanya ufila jaka na mabeshi zako wenye walikuwa shule, how was it like? Mabeshi zangu walikuwa na aje sasa? Mabeshi zangu wenye walijua? Wenye walikuwa wanajua kuna nakaa ni normal. Wenye hawakuwa wanajua walikuwa discriminated na mimi, hawakuwa na hewa afya amechange sana. Walikuwa wei, mimi nikawaona wako na wivu na mimi, nasema sasa niendelee na maisha yangu na hao watu wengine. Sasa turudi pale nyumbani. Kama bado ulikuwa msichana mdogo, how was it like for you when you kuna grow up? Ilikuwa aje na wanda ukinaweza fanya tuingia kwa hizi vitu mingi? Mama alikuwa anapeananga pesa ama ilikuwa aje? Huko bei sasa wewe ulikuwa mdogo kama una grow up. Nyumbani nilikuwa na grow up, sikuwa na hiyo relationship kwa shit na watu sana. Kwa nini? Sikuwa nimepewa hiyo chances ya kuenda. Hii ni kama lessons tu kwa wazazi. Kama wewe mtoto wako anakwambia mami anataka kwenda kucheza, mkubali aende acheze. Mtu kama mimi sikuwa nimepewa hiyo opportunity ya kwenda kucheza. Kwa nini? Mama kwa anafikiria nikienda kucheza nenda ku involved in bad company. Alikuwa overprotective. Alikuwa overprotective. Bicha ikuwa kwa tena kwangu. Mhm. Ile ni affects vile tena ile join high school. Nika join na magroups tena wengi too much excess. Juu sasa ulikuwa na feel, huko ulikuwa very alone. Sasa huko umepata hiyo priority ya kukaa na watu wengine, you can do anything that you want. Yeah, nilikuwa like free, I can do anything I want. The world is not even on your hand. So the hand niliingiza. The relationship between wewe na mama yako halikuwa poa. Haikuwa poa, tulikuwa tunaelewana. Tell us more about it. Tulikuwa tunavurugana, sasa nyingine tunagombana kwa nyumba. Zingine tunafight over small thing. Hiyo ni before join high school. Hiyo ni nikisha ingiza sasa niko. Akinyana nana maadui, tuka tunagombana, tuka tunelewana. Zingine tunakusa kuongea hivi na after 3 days. Atuongee, utashangaa nini mbaya. Na baba? Baba zingine salimina kukua, lakini salimina kikuja na nyamaza. Nasemi kitu yote. Nasemi kitu yote. Mwuka sana, kitu nani gali umekuingelelea. Anasema tu niko tu na mwana. By this time, madhe na kuongelesha hivi, father alikuwa naangalia tu, nasemi kitu yote. Ya, alikuwa away most of the time. Na alikuwa nafanya kazi mbali. Aha. So tuendelee, hapa shule sasa hapa kwa mandoto. Hapa kwa mandoto. Experience bado.
hapo kwa mandoto most. So tunaona hao watu kwa nataka sasa. Kuna step 1, step 2, kuna step nikiingia kuna vitu nafaa ufanye. Sasa mimi nilikuwa bado kwa step 1 huku. Sipo na mahitaji mimi, lakini kufika hizo kuna authority ukipewa, so una lead watu. Mhm. Unafaa ufanye sasa, una lazima sacrifice mtu, lazima utoe damu ama upate distraction. Sasa mko shule, shule utasacrifice aje mtu? Yuko shule, ndiyo umepewa assignment. How was the assignment like? Shule kwa uko shule. Yo step, inafaa ufanye aje? Uko shule, unaenda, unasimama ulete ajali kwa barabara. Yeah, you can do that. And it then, was possible ufanye hivyo. Eh, it was possible kushaenda pale, and I see unapewa hizo mapowers. Alafu unajikontrol, alafu tunajali natoka, alafu damu inatokea hivyo. Ngoja. Hizo powers wanakupea aje? Unajua sisi tumeona Nigerians movie mingi sana. Hizo powers wanakupatia, wanakupatia aje, like wanakupatia tu ama kuna actually ukikaa more than 1 year and a half walikuwa nakupea hizo powers, so unaenda kucontrol. Una sacrifice, unakuwa na mali nyingi na wewe. And then sasa unakuwa sasa na power smog na demon smog kwa mwili, unaweza control anything anywhere you want at any time, unaweza kutoka na kuenda. Wow. So that was the first ndoto zenye hiyo. Ni sasa the second ndoto unaniambia umeshuta anza mtu ya pili, alafu ndoto ingine tena, the kind of ndoto zingine zilikuwa sasa unashtuka umelala na mtu ukianguka amuni wa mtu. Mtu wa ina gani? Mtu mbaba? Inakuwa nakuja msichana, inakuja kisura. Most of the time inakuja tu nalala na msichana. Msichana, kama na msichana, alafu kina mwoni. So wana kuinitiate kwa lesbianism because already so, wamesha jua achuko kwa girls school. So ukifanya hii kitu kwa ndoto, utarudi tena ufanye kwa real life. Yeah, ikuwa kwa real life so ufanye. So kuna shtoka mwili yangu. Nishtuka tu kufanya mwili yako tu ikutu like inataka. Wewe inataka tu ufanye, lakini sio ya shanka. Nini mbana mimi like seriously? Na kwa kitu kaa hiyo. So na hiyo nasikia kufanya hiyo. I can imagine. Inakuwa fake tena sana. So inaweza inakupeleka mpaka kwa hawa sasa kwa real thing. Inakupeleka kwa real thing sasa. So unataka ufanye. Ufanye. So ufanye like practically sasa. Ili kwa like pure kama uko nasikia. So wanataka ufanye practically. Ulikuwa unafanya? I was almost like I don't know, still ni kwa confused kwa nini naifanya. Yeah, lakini was almost do it in the reality. Uli explainia wewe best yako venye kitu na kufanya. Eh, kwa hiyo kwa kuna chief kwa na kanomo ulikuwa ke. So ilikuwa inamsumbua sana kile. Yeye hata hivi pia kuna sipi nyambi jaribu na wewe. Akajaribu kukuingiza. Kazi yake ilikuwa kuingiza watu wengi kwa shule. Lakini wewe specifically? Alikuwa ameniingiza kitambo. Kwa hili sijui ni yeah. Sasa mkajaribu na yeye. Niseme sana wewe. So how was it? Mlifanyaje mpaka sasa? Mpaka sasa hii kitu ikaenda, ikaisha. Mimi hata kwanza before iishe. Hii sasa mmeshatoka shule. Mkifunga every time mmefunga umekuja home. Ilipenda kusumbua hiyo time sasa mmefunga umekuja na feel like nafaa uliona msichana mwingine. Ikifika home tabia zangu zilikuwa mbaya. Kwa nitaka sasa kuna siku nitakataa tu uende ufanye tu tabia mbovu. Na wasichana wengine, basa si vijana. Eh, wasichana wengine sasa. Kwa hiyo siku sasa tulikuwa, nilikuwa kiasi hivi nilifika Tanzania, msimu tukaa hiyo, tulifika. Kufika Tanzania tulikuwa na hiyo, tulikuwa na party, hapo tulikuwa na madrinks nyingi. Mapombe. Mapombe. Nakunywa mpaka pombe kwa nini? So, umemkofu mtu, umeenda Tanzania. Kumbe ilikuwa tu zile tu kwa sikuwa control. Zile tu nasema chukua tunelewa zile kwa vitu kaa gani. So ilikuwa kai. So mko Tanzania? Tulikuwa Tanzania. Tuambia experience ya Tanzania ilikuwa.
Tukienda Tanzania tulikuwa na magroups, tukamiti na watu wengine huko. Tukaingia na kwa company, ukatupa introduction, akatuambia we are followers, we are together, we're gonna be one team. Tukadiscuss kitu kaya. So, hii ni team, hii ni group, nimetoka na shule. Tumeconnect, tukakujana, tukaconnect na watu wa team Tanzania huko tena huko. Nini ni ubaya? Nikaenda Tanzania, nikapata tena vitu vingine huko. So, intention ya kwenda Tanzania ni kuongeza watu kwa hii chama yenu, watu wakuwe wengi. Hata lazima. Ndio tuliingia huko sawa kwa na discuss challenges. Yeah. Ndio kwa fanye sasa mob wa improve naye. Alafu nikatoka Tanzania. Sasa nimetoka Tanzania. Nilikuwa huko Tanzania, nilipata miss call ya mom. Nikaniambia na nitaji nafanya niende church nipeleke kili, nikashtuka tena zilikuwa 10 miss call. Mama alikuwa mtu wa church? Alikuwa mtu wa church. Okay. Akaniita anitaji huko nipeleke vitu vingine huko. Na tena nilikuwa mbali, nikarequest nafanya nitaka nirudi. Within 5 seconds nikarudi huko. Mama kaniambia niko wapi, nikamwambia nilikuwa tu around. And then after 2 minutes simu ikakol. Ikalia, Angalia phone, akapata kama mtu anakol. Akapata ni nani, akapata ni mwanaume. Akatrace, akamjua. Akanipeleka hospitality kama nilikuwa nimefanya. Kama nilikuwa nimefanya sex, akapata kama niko safe. Okay. Sasa alikuwa anataka kujua mtoto wangu kwa sababu because mwenye amepiga simu ni baba alikuwa anafanya nini naye. Akanipeleka tena akachukua tiketi nje ya police station, aka huyo mtu akamshika, alijua alikuwa rudi kwa 1 week. Kwa 1 week akapelekwa kwa court, ikatengenezwa, alafu akatoka baadaye. Lakini hata baada kutoka ilikuwa ni affect ni rudi nyumbani, siku nalala usiku tena, ikifika usiku kwa nikujia ndoto zangu. Nilikuwa nalala tu kuanzia asubuhi saa 12. Ndoto aina gani sasa? Ikifika usiku ilikuwa tuduka shitenzi hapa nikujia, anaambia wewe umeanza kuharibu. Mimi nili mbaya na wewe. Wewe umeharibu kila kitu kwa tunatengeneza. Tunakuwa lazima ukufe. Hadi mob tumekufa almost 2 weeks huko. Kwa nisumbua kutoka hiyo. Ikanifinya, akanifinya, nikaambia mamangu anisaidie. Hii niko karibu naye. Akanipeleka, akaniombea kwa church. Akaambia hao mapasta vya nilikuwa, akaniombea. Kwa kuniombea, hizo mabangu zenye nilikuwa nazo akazichukua. Akaenda kwa bagi yangu, akazitoa zote. Kwani zilikuwa bangles nyingi? Kwani zilikuwa bangles nyingi, zenye nilikuwa nimepewa. So mama kwandanga ni zivae, so nilikuwa nimeziweka kwa room yangu, kaenda kazichukua. Sasa zilikuwa zina band, nilikuwa nasikia kishangi na nyuma, kuna pia kelele. Sasa hizo narukaruka chini, navurutana chini, nasikia kitu nataka kutoka kwa mwili yangu. Sasa hizo nalia, tena sipumui. Sasa hizo bangu zinachomekwa. Ndiyo tina inasikia uchungu. Inachomeka, inasikia uchungu. Inachomeka, inasikia uchungu kwa mwili tena sana. Ikawa nikaombea, nikasikia niko relief. Hata bali kuwa relief, bali zikuwa zinakujia moja moja, bali zikuwa zikita kutoka tena sana. Nilikuwa nasikia uchungu kwa moja hao. Unasikia uchungu? Nilikuwa naumwa, gonjwa inakuja juu ya gonjwa inatoka wapi. Na vituka hizo. Well, that is really moralizing. So let's just have a break and then we'll be right back.